Hardtalk with MAISHA. We talk it hard, really hard. Welcome to Hardtalk, kipindi kinachokuja kwako kila wiki hapa katika channel yako pendwa. Lilian Mwasha ndio jina langu na kipindi kinaitwa Hardtalk ambacho kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Serena Hotel. Serena Hotel, thank you so much for having us here today. Ukiwa unataka kwenda kuenjoy popote pale ambapo unataka kwenda na familia yako, Serena Hotel ndio mpango mzima. Hardtalk ni sehemu ambayo ninazungumza mambo mazito ambayo yako katika kichwa changu lakini unakuta sina majibu. Na kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amenipatia ambao ninaweza nikaongea nao vitu vigumu na wakaweza kunijibu. Nilikuwa naye Dr. Elvidi Waminian ambaye siku zote huwa anaweza kujibu maswali yangu, lakini pia siku ya leo ninaye Mr. Anthony Luvanda, anajulikana kama MC Luvanda, yuko na atajibu maswali yangu kwa sababu huwa ninamwamini katika kile anachokizungumza. This is Hardtalk. Usiondoke. We'll be right back. Hardtalk with MAISHA. We talk it hard, really hard. Mr. Luvanda, karibu sana. Asante sana Lilian. Mzima? Bob kubwa. Za kwako? Salama kabisa. Nice to have you. Karibu kwenye Hardtalk. My pleasure. Kabisa. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Nina maswali mengi sana ambayo yananitatiza kichwa changu, na siku ya leo ninashukuru tuko ndani ya Hardtalk. Maswali haya yanaweza kujibiwa. Mr. Luvanda, wewe ni mjasiriamali. Kuna mambo mengi sana ambayo unafanya katika sekta ya ujasiriamali, lakini ninajua kabisa kwamba ulikuwa umeshaajiriwa before ukatoka. Of course, hiyo sio topic ya siku ya leo, lakini nataka kujua kwa nini ulitoka katika ajira ukaingia katika kujiajiri mwenyewe, na je, haujutii kutoka? Ukumbuki mishahara ilivyokuwa mitamu? Yeah. Asante sana Lilian, na kwanza nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Nimekuwa nikifuatilia za vipindi vyako, ni vipindi ambavyo vinagusa jamii sana, na watu wengi ambao wamekuwa nimeona hata kwenye mitandao kama TikTok, bado watu wana share zile memes, kwa sababu ya kazi kubwa unaifanya. Hongera sana. Asante. Na huwa napenda sana sauti yako. Sauti yako is a golden voice, we say. Ni sauti ambayo is a media voice, and keep doing what you're doing is a great job. Thank you. Yeah, so back to the question. Mimi niliacha kazi kwa sababu mbili kuu, kama sio tatu. Kwanza ni uhuru. Uhuru wa kifedha na uhuru wa muda. Nimefanya kazi benki, na benki you have access to customers information au taarifa za wateja. Nilikuwa naangalia wateja account zao, unakuta kwenye account kuna credit na debit. Credit manake hela imewekwa, debit manake ni hela imetolewa. Account ya mteja utakuta ina credit, debit, debit, credit, debit. Zinawekwa nyingi zaidi kuliko zinazotolewa. Mimi account yangu nikija kuangalia account yangu ya mshahara ina credit, alafu debit. Until credit. So there is only single credit, and I ask myself, kwani wale wanaweza wana nini, mimi nashindwa na nini? What is so special about them and not about me? So I wanted to have more credits than debits. Lakini cha pili nilitaka uhuru binafsi. Kwa kwanza kwa uhuru wa kifedha, wa pili uhuru binafsi. Kwa maana ya kwamba niweze kusafiri wakati wote naotaka kusafiri, sio mpaka nimwazime nimwombe ruksa mtu. Niweze kuamka wakati usingizi umeisha, sio kwa sababu alamu imelia. Niweze kufanya chochote ninachokitaka. Kwa sababu nimekuja kugundua ili binadamu aweze kuwa binadamu katika utimilifu, binadamu anahitaji vitu viwili vikuu. That's what makes a human being a human. Number one is uhai. Ndio jambo la kwanza. Ukikosa uhai, you cease to be a binadamu. Tunakuzika, unakufa. Lakini jambo la pili ni uhuru. Na ndio maana adhabu kubwa serikali inaweza kukupa ni kukufunga, kukunyima uhuru wako.
So you cease to be a human if you're not free. And I wanted to become free. Free, financial and free of my own time, to do my own things the way I wanted. And to be free to the extent that I can be paid anytime. So lazima ifike mwisho wa mwezi. Naweza nikalipwa mwanzoni mwa mwezi, katikati ya mwezi na mwishoni mwa mwezi. Naweza nikalipwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano. And it's my money. It's not someone's money that I'm accountable for. Only maybe the value that I need to exchange to the market. So those were the key reasons. Now there were other reasons, lakini hizo ndizo principal reason why I had to retire. And it was not easy, by the way, because I was a performer and I had likable personality. Everybody was loving me in the bank. And I remember nilipeleka barua kwa HR back in the days. HR akaniambia, you know what? I'm not going to sign you later. I'm going to put you here. You go. Mambo yakikushinda njoo. Position yako bado ipo. It was very tempting. Na ilikuwa ni mwaka gani? That was 2008, 2009, 2010. I think like 2010 or something, because I worked with that bank for 3 years and I joined in 2008. So I think like 2010, if not 11. Yeah. Asante sana Luvanda. And sorry to cut you short, I've never regretted. Nilikuuliza swali kwamba unatamani kurudi. No. Okay, Luvanda, karibu tena na asante kwa hiyo ilikuwa ni changamsha genge tukukuweka sawa kwenye Hardtalk, kwa sababu mambo ninayokwenda kukuuliza kidogo yanakuwa ni mazito, but this is Hardtalk. Swali ambalo nimekuwa nikiuliza wanasaikolojia wengi, nikiuliza wasichana wengi, ni kuhusiana na wanawake ambao hawana uwezo wa kupewa vitu na wanaume. Kitu ambacho kidogo kinanitatiza mimi. Nilimuuliza Dr. Eli akanijibu, na nitakuuliza wewe pia, kwamba sasa hivi nina miaka 40, nimedate kabla sijaolewa, nilikuwa nina watu, lakini sikuwahi kupata nafasi ya kuhongwa. Mimi sijawahi kununuliwa gari wala unajua ile kupewa milioni 20. Hata mume wangu siku ya leo nikimuomba hela ni lazima niulize maswali mengi sana. Ni lazima ni question na kabla hanipa, sio kwamba hanipatii, lakini ni lazima nifanye kazi sana kwa bidii kuingia katika akili yake na yeye kuweza kuelewa kunipatia hicho ninachokitamani. Nimekuwa nikitamani vitu vingi vikubwa, yani mpaka akupe ni shughuli. Nataka unieleze na unisaidie kujibu hilo swali kwamba je, kama mwanamke nina tatizo, kwa sababu ninajua kuna watu wanapewa mwaka mpya, kuna watu wamepewa masimu, kuna watu wamepewa magari, kuna watu hawa stress kuwaelezea watu vitu wapatie, yani wanakaa tu na wanapewa. Tatizo langu Mr. Luvanda ni nini? Kwa nini sipewi? I think you should not put the whole load on yourself. Maybe tatizo liko kwa mume wako as well. The issue of money sio jambo ambalo limekuwa recently developed. Back in the ancient stories and ancient culture, tamaduni wa zamani kabisa, mwanamke alikuwa ni mtu ambaye anakaa ndani, anatunzwa na mume wake, na alikuwa fanya kazi yote. She was visualized as a domestic being. Domestic being kwa maana ya kwamba anatakiwa awe nyumbani, atekea watoto and everything. And the man was a hunter. Hunter meaning? Hunter means muindaji. Back in the days, I love history and I did history, so I have to bring you. Na mimi wanapenda kwenye root cause diagnosis ya mambo yote ambayo naulizwa. So back in the days, a man was a hunter and would have go and hunt. Ataenda kuwinda, ataleta wanyama nyumbani, chakula, and then the family will eat. And still, bado kuna tamaduni mpaka leo, ukienda Uarabuni, hata mwanamke kutoka hatoki, mwanaume ndo anaenda sokoni ananunua kila kitu analeta. Lakini kwa miaka zaidi ya 30 iliyopita, tuseme miaka 40 sasa, dunia ime-experience mapinduzi makubwa sana ya zinazoitwa haki za kina mama, haki za usawa.
ambapo kumekuwa na mahubiri mengi sana kwamba sasa mwanamke sehemu yake tena sio jikoni. Sehemu yake ni kutoka kule na kwenda kuwa empowered. Umesikia sasa hivi hata kwenye ngazi za kisiasa kuna vitu vinaitwa 50-50. Maana yake tunataka tuwe sawa. All people are equal. So imedisturb equilibrium kwa sehemu kubwa sana. Na kuna watu ambao wanaitwa baby boomers, kuna watu wanaitwa millennials. Na kuna watu wanaitwa generation X kama sijakosea. Kizazi cha, kwa hiyo inawezekana kwa mfano wazazi wangu mimi ni baby boomers. Alafu sisi tukawa ni millennials. Mtoto wangu mimi anaitwa generation X. Kwa millennials tumekulia tukiona kwamba mwanamke pia anatakiwa alete kitu kwenye meza. That is our upbringing. Wazazi wetu sisi walikuzwa kwamba mwanaume ndo analeta kila kitu. Lakini sisi tumekuwa raised kwamba we are equally the same. So you have a man who has been raised to see that women equal. They are equal with men. Like she can also have her own income. And women have also proved that point, that we can bring something on the table. I have my own money. Wanawake sasa wanafanya kazi and they demand right. Na kwenye kila right kuna responsibility. Unapo demand haki kuna wajibu. Kwa kama ukidemand haki ya usawa unawajibika pia kutokana na hayo mambo ya usawa. Kwa hiyo kwa wanaume wengi pia wamekuwa raised hivyo kwamba mwanamke naye ana pesa yake na anatakiwa kujitegemea kwa sehemu fulani. Lakini hapo Mr. Luvanda, inakuwa umeongea kiuzito sana na umetumia akili nyingi sana kuelezea kuhusu mwanamke, lakini mwanaume huyo anajisikia vizuri kugawa hii kitu kwa mchepuko. I'm sure kuna vitu ambavyo umeshindwa kumpatia mke wako, lakini umempatia rafiki. Sitaki kusema girlfriend, lakini umeshampatia rafiki au ni mchepuko. Umeshampatia mchepuko na unaona ni sawa. No, sijamaliza. I was driving the point home because I had to give a historical perspective. Mimi wasibadai kutoa majibu mepesi sana. Kwa sababu it's a hard talk, by the way. So if you give simple answer, people will take that simple answer and digest that way. So kwa hiyo kumekuwa na hilo changamoto ambalo linakuja kwa vijana ambao tayari wanaona mwanamke ni mtu sawa na mimi. Kwa hiyo we expect you also to respond the same. Tumesema kwenye kila haki kuna wajibu. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna uwezo wa mwanaume. Inawezekana mimi ukaniomba Vogue. Uwezo wangu ni private jet. Nitakupa Vogue. Kwa sababu if I can afford private jet, why not a Vogue? Lakini kuna mwingine unaweza ukamwomba akununulie smart kitochi. Na hana huo uwezo. Lakini nimekuja kugundua I've lived for 40 years now. I'm 40 by the way. So I've seen a lot in life. Wakati mwingine wanaume huwa wana respond kirahisi sana kunapokuwa na chemistry ya, unajua maisha ya ndoa ni maisha ambayo yanahitaji skills nyingi sana kuishi. Ni zaidi ya upendo tu kusema we love each other so we get married. No, it takes more than love to live each other. Inahitaji people's skills to live with people. That's why people have to go to school to lead a certain organization or company. Kwa hiyo unajikuta kwamba mwanamke na yeye unapokuja kukutana na mwanamke, naye mwanamke anakuwa na mambo yake anayabeba. Inawezekana mwanamke jinsi anavyo behave ndani ya nyumba, mlianzaje? Labda amesha prove the point that she can make her own money as well. That's one. But secondly, wanaume ni watu ambao wanapenda mtu ambaye ana mnyenyekevu, anatii. Ndio maana unaweza kukuta mwanaume akatembea na house ndani ya nyumba. Na mke wake mzuri tu, huyu jamaa vipi? Kumbe house akirudi, shikamoo baba. Karibu. Chakula kiko tayari baba. Maji yako tayari baba. Baba. Kwa hivyo ndio mnavyosisimka navyo yani. Ndio nakuja huko sasa.
nataka kuleta comparison. Umefika hapo, mke wako hajawahi kukukaribisha, hajawahi kukupa karibu ya nyumbani, hajawahi kukutengea chakula, maji unapambana na hali yako, unaenda kuoga mwenyewe, lakini it's only a house girl. Mwanaume anapenda subordination. Maybe katika mazingira ambayo yanaendelea hivi sasa, subordination inaweza ikawa ni very not user friendly. Lakini wanaume wanapenda submission. Yeah, kutii. Kunyenyekewa. Yaani hicho tu ni kitu kidogo sana, kama vile mwanamke ambaye anapenda kupetiwa, anapenda romance, anapenda maneno mazuri, anapenda kupendwa. Ndivyo ilivyo kwa mwanaume. Kwa hiyo unataka kunishauri hapo, samahani ni Hardtalk, unataka kunishauri mimi nikimtii mume wangu na kunyenyekea, kuna vitu nitapata ambavyo sikuwahi kupata? Vingi sana. Vingi sana. Vingi mno, kwa sababu you see, kila mwanaume ambaye ameoa, the first thing he think is the family. Wazungu wanasema go east, go west, home is the best. Ndio maana hata mwanaume akiwa mlevi vipi, he will make his own way home. Kwako wewe, kutii ni nini? Mwanamke ili akutii, inabidi akufanyie nini? Kutii kwangu mimi ni masaji miguu, masaji kichwa. No. Akuite baba. For me, anisikilize. Asiwe mbishi. Mimi mwanamke mbishi. Kwa sababu mimi na tabia moja ya I'm a liberal. Liberal ni mtu ambaye anaachia people's freedom. So mimi mtu akiwa mbishi namwacha. Hata kama nilikuwa na kitu, naweza nikawa namwambia bwana, kule mbele watu wanauawa, wanapigwa risasi, wanakufa. Lakini akibisha naambia, okay, go. Don't you think that's a weakness? Maybe it could be the weakness. Yeah. And I don't mind, kwa sababu kila mtu ana weakness yake. So I leave people, I give waspendi kulazimisha. Unfortunately, I've been raised in a family that you need to fight for your own. Kwa hiyo mimi mtu akiwa mbishi ananikwaza, lakini at the end of the day nitakuacha. Ila sasa ukiumia, and if you come back to me, nitaumia. Sasa lakini ni mbishi, nilimwambia ikitu kwani anasikii. Lakini nina obligation ya kusaidia tena. So kwangu mimi, usipokuwa mbishi o tukakaa tukaongea tukakubaliana, lakini usipende kuwa juu ya kichwa, because if I feel threatened, my manhood is threatened, I'm very independent person. I think maybe because ya malezi nilizokuwa nayo, I'm very independent, and huwa sipendi kuwa burden kwa mtu. To date, I make my own breakfast. I can, because we were raised mke wako hataki kukutengenezea breakfast labda, au unaona ni vizuri kwa wewe kufanya hivyo? No, it's because I don't want to be a burden to a person. So if my wife today makes a breakfast for me, I'll go and eat and I will enjoy. Anafanyaga hivyo? Not all the time. Sometimes if she is so excited, she will do. Ukimpa zawadi labda au inakuwaje? Yeah, maybe. No, sometimes unaita zawadi hata asante wambi, like, can't you say thank you? Maybe I've been thinking about you. And then person will say, oh yeah, thank you. But akijisikia atakuja atafanya. So for me, I said, okay, I don't want to hurt myself. I don't want to be a burden to the next person. I will go and do it myself. So uwezo, lakini pia mahusiano ambayo watu wanaishi ndani ya nyumba yana vitu vingi sana. And sometimes it is relevant. What is too much for you might not be too much to somebody. And kwa hiyo wewe unaweza kusema kwamba simu labda milioni 2 is too much for you. But for a person who has 100 million in the bank, so it's your issue. It's something minute. But again, at the same, if a person ana milioni 2 hiyo na unamwambia akununulie simu ya milioni 2 hiyo, it's a problem. This is Hardtalk with Lilian Mwasha. Niko na inspirational speaker anaitwa Anthony Luvanda, almaarufu MC Luvanda. Allow me to get back to you. Lilian Mwasha is my name. Hardtalk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Welcome back to Hardtalk, kipindi kinacholetwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Serena Hotel. Mambo tunayozungumza ni mazito sana ambayo huwa sinaga nayo majibu, na majibu ninataka kuyapata katika mgeni nilienaye siku ya leo. Niko na MC Luvanda, inspirational speaker, ambaye yuko hapa na kazi yake ni moja tu, kujibu maswali nilio nayo kwake, yanayo nisumbua mimi mwenyewe binafsi kichwa changu. Mr. Luvanda, nakumbuka wakati tunaongea umetaja your age. Yeah. Na katika research zangu umetaja your 40, na katika research zangu najua your wife is also 40. Yeah. No, she's 39. Okay, she's 39. Yeah, she's turning 40 this year. Okay. Yeah. Kwa hiyo mmepishana just 1 year. Yeah. Okay. Sasa inakuwa vipi kwenye issue, kwa sababu ninaambiwaga ndoa siku zote mtu akitaka kuishi na mwanaume basi inabidi awe mdogo sana ili aweze kusubmit katika hayo yanayosema. Mke wako ana 39, wewe una 40. Mmepishana mwaka mmoja. Kwa ufupi mko kwenye rika moja kabisa. Yeah. Maisha yanakuaje? No, na unatamani, je, kuna time unakaa unawaza kwamba unatamani labda ungeoa mtoto wa miaka 25? Okay, so first I thank God that my wife, you got almost the similar age with me, because me napenda maturity things. Though I'm a liberal, but I also love watu ambao wana make sense into life. Napenda watu ambao wako logical, like they're independent. Mimi, if you do something stupid, I'm like, why would you do something stupid? Yeah. As well? Na ndio maana watoto wangu mimi wakati mwingine huwa wanapata shida kwa sababu I'm not expect them to do stupid things. So my wife, she's more matured. Okay. And remember, girls matures faster than men. Kwa hiyo mimi, kwa sababu napenda watu ambao wameshakomaa, ndio maana nimejiridhisha, I'm comfortable with the age of my wife. Though some people they say kwamba wanawake wanazeeka haraka kuliko wanaume. Sasa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu. Ila wewe unaionaje, mke wako anazeeka haraka au? Hapana, mke wangu pia mimi ana jitihada za kujipamba. Kwa hiyo sijajua bado kama ni mzee au sio mzee. Yaani anaweza katoka sasa, bwana, mbona kama form 6 huyo mtoto. Kuna mitindo yake ya nywele moja akiwekaga, kuna vilemba vyake fulani anavaa. Yaani hivyo anaweza katoka amekula skin jeans moja matata, unasema wow, hivyo. Lakini pia at the age of 40 kuna vitu unakuwa ushaacha kufikiria. So kwanza na kuishi kwamba niona msichana mdogo doesn't move me. Yeah. Anihamasishi. Mimi naanza kuwa moved na investments, uwekezaji. I'm moved nikiona mtu amefanya jambo, nikiona kuna fursa iko pale. Hivyo ndio vitu ambavyo vinanimove sasa hivi. Kwa hiyo sio kipaumbele changu sana kwa sasa hivi. Yeah. Sawa. Bado nataka kujikita katika ndoa. This is Hardtalk. Mr. Luvanda, nina maswali mengi sana nataka kukuuliza. Sasa hivi kumetokea issue ya wanawake kuwapiga wanaume. Imetokea issue ya rate ya divorce kidogo imekuwa kubwa sana. Watu wanaachana kupitiliza based on mambo yanayotokea katika jamii. Juzi nilifuatilia, ulikuwa umetimiza miaka 9 ya ndoa na mke wako. Embu jaribu, nataka uongee na mtu mmoja aweze kukuelewa kwanza kuhusiana na issue nzima ya divorce. Yeah. Ni kitu gani leo hii kitakufanya au kitamfanya mwanaume aamue kumwacha mke wake? Nataka kuelewa umuhimu labda wa divorce kwako wewe, au kutokuwa umuhimu katika divorce. Kama unanielewa. Yeah. The importance, or rather it is not important at all, but what if hauna raha katika ndoa yako? Utabaki kwenye ndoa kwa sababu unataka jamii kuone uko kwenye ndoa, au kuna vitu vingine utaweza kufanya ili uweze kutoka na uwe na amani katika maisha yako? Najua ni swali lina very complicated. No, but it's a reality. Yes. The reality, and I appreciate that you have brought it up. Yeah. Divorce ni kuachana, kwa maana ya kwamba watu waliokuwa wanasema wanapendana sasa imefika mwisho wanasema naomba tuachane. Yeah. Mungu anachukia kuachana. Na ndio maana hata viapo vinasema mpaka kifo kitutenganishe. Kwa hiyo inapofika mahali dalili zote unazoziona kwenye ndoa ni za kifo, then hiyo ndoa unaruhusiwa kuachana.
Maana sasa tunakuelekea hapa ni kifo. Mwanaume anakuja, anakukatakata vidole, anakwambia next move ni kukata hiyo kichwa, ni kukata shingo, kutenganisha mwili na kichwa na kiwiliwili. Then that is death. Then there you have a right to move out. I've tried to, sio kwamba ile kifo kwamba mtu kufa chini, hapana. Kifo mimi nikikutishia uhai wako wewe tayari nimeshakuwa vibaya mno. Kwa hiyo mtu anakaa kwenye ndoa anapoona kabisa kuna kifo, I don't recommend mtu akae kwenye ndoa. Lakini haukai kwenye ndoa kwa sababu mke wako hakupikii chai. Haukai kwenye ndoa kwa sababu mke wako hakufulii nguo. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukavirekebisha. Lakini pia kuna utoto. Mimi mke wangu niliyemuoa sasa hivi ni mke wa pili, ambao watu wengi sana hawajui kwa sababu pia wasipendi kuliongelea. Tuliachana na kulikuwa na mambo mengi sana kwenye yule mke wa kwanza. Kwenye mke wa kwanza. Okay. Lakini pia na utoto ulichangia, inawezekana lack of maturity. Lakini sasa hizi ukiniambia nimwache mke wangu ili weje, ili nikampate nani? Unakaa na mtu miaka 10 alafu unamwacha ili umpate yupi ambaye anakufaa wewe? Na kuna mafundisho mengi, ushamjua huyu mtu, then umpate mtu mpya uanze na kujifunza tena. That's number 1. Number 3 ni kwamba hakuna mtu asiyekuwa na madhaifu. Kila mtu unayemuona hapa duniani ana madhaifu yake. Kwa hivyo huwezi kusema nimwache huyu nikampate huyu, labda huyu ana pesa. Anaweza kawa na pesa huyo ule unayetaka kumfuata, lakini ana madhaifu mengine ambayo na yeye itabidi umwache umtafute mtu mwingine ambaye ana pesa na hana madhaifu ya yule aliyekuwa na pesa mwanzo. Utampata mwingine naye ana madhaifu mengine tofauti. Kwa hivyo utajikuta wewe unaweza ukaoa zaidi ya mara 10 au mara 20 katika lifetime yako, alafu then kifo kikakuchukua ukaenda kupumzika. Hiyo ni jambo la 3. Jambo la 4, wewe una miaka 40 au tuseme 45 au 50. Alafu ukishaoa unafanyaje? Ukishaacha unaenda wapi? Kuna mtu mmoja alisema unaitwa mama mkubwa. Haya, mama mkubwa utaenda kuolewa wapi tena? Nani atakayekukubali? Vitu kama hivyo. Bado utakuwa unataka maisha ya kuolewa, believe me. Lakini jambo la 5, jambo la ndoa sio la watu wawili. Jambo la ndoa ni la watu wawili kimaamuzi, lakini linashirikisha jamii kwa ujumla. Naposhirikisha jamii, kuna ndugu zako, kuna wanafamilia kwa ujumla, ndugu kwa maana marafiki pia as well, na ndio maana tunakuja kwenye harusi. Lakini pia jambo lingine, kuna viumbe mmetengeneza. It will be selfish of you just to divorce because you two don't get along. It's a better, ni vizuri mkatafuta njia ya nyinyi kusaidiana, kusolve issue zenu, kuliko eti tunaachana. Mnaachana watoto? Mtoto atakusikizaje wewe kama baba next time? Una mtoto wa kiume. Unaambia bwana, ukienda huko mpende mke wako, mwishi pamoja. Like dad, you are the one ambao umedivorce juzi. Mama kama mama, wewe una kipindi kama hivi unaambia kutu Hardtalk, najua mtumishi wa Mungu unahubiri na nini. And then ukishaachana utamhubiria nani? Kama issue zako wewe mwenyewe zimekushinda, issue zetu tutaziweza? Kwa hiyo kuna hizo, kuna credibility. So we say walk it out. Walk it out. Fanyia kazi. Kwa sababu hakuna, unajua ni sawa sawa na kuamka huko Dar es Salaam mwezi wa 7 alafu unasikia joto. Ukifikiri kwamba eti rais asikii joto kwa sababu anaishi Ikulu. Na anasikia joto, inawezekana anawasha AC tu. Lakini jua linampiga kila mtu. Issue ni kwamba una cope vipi. Matatizo ya ndoa yako kwa kila mtu. Issue una ya cope vipi. Okay? Kwa hiyo hakuna mtu asiyekuwa na changamoto za ndoa. Hata mtaalamu wa saikolojia mwenyewe ana changamoto za ndoa. Mchungaji mwenyewe ana changamoto za ndoa. Nabii mkubwa ana changamoto za ndoa. Kuna mtu anaitwa Benin. Alikuwa na changamoto za ndoa mpaka akafika mahali akaachana na mke wake. The person, mtu ambaye anaombea watu wanadondoka, ana changamoto za ndoa. Sasa wewe ukifikiri kwamba mimi na changamoto za ndoa, mimi basi naacha, hizi changamoto za solution wasio kuachana. Issue sio kuachana. Kwa hiyo jambo la mwisho ambalo nataka kurecommend kwa watu wengi, divorce is not an option. If you take yourself, talaka sio mbadala. Sio mbadala. Yaani wewe katika mambo yako yote usuluhisho wa ndoa,
divorce ile iondoe kana kwamba haipo, yani kama hujawahi kuijua. Ikiweza hiyo, ukishaweka kwenye akili yako hiyo, utatafuta njia yoyote ya kusaidia kutatua kila changamoto ambayo inakuja kwako. Mr. Luvanda, wewe ni kijana ambaye vijana wengi wanakutazama, walio juu yako age, kielimu, kimaisha na walio chini pia. Umekaa kwenye ndoa na of course ndoa yako kila mtu anaiangalia na kusema wow. Kuna mtoto wangu mmoja anaitwa Ben, sasa hivi anaingiza miaka nafikiri 42. Mpaka leo hajaoa. Na nimeshaletewa wachumba zaidi ya 3 4. You know, mama huyu unamwonaje? Mama huyu unamwonaje? Namwambia jamani hapa. Lakini siku zote ana excuse. You know, kwamba you know, sasa hivi tunadilidali mwaka wa 5 sasa. Na wanawake wazuri anaowapenda wapo, wanakuwa naye. Lakini unakuta leo hivi. Namuuliza ni kitu gani anasubiri, ananiambia bado anasubiria the right person to marry. Nataka uzungumze na kina Ben. Una vitu gani vya kuwaambia? Je, ni sawa wakae nje ya ndoa? Nilimuuliza hilo swali Dr. Eli, akasema nina kosa kubwa sana kuwaforce waoe. Kwa sababu mimi nakaaga nao, Ben namwambia sikiliza, you have to marry. Nilikaa na kina Walter, akawa na story hizo nikamwambia you have to marry, akanisikiliza, ameoa na sasa hivi namuona Walter yuko vizuri. Una message gani ya kumwambia mtu kama Ben? No, I will tell you the same thing. Since I got divorced, I don't force people to marry. Mambo ya Kiswahili, kuna wengi wanakusikiliza. I'm sorry. Mimi nitajibu hivyo. Mimi tangu nimeachana na mke wangu wa kwanza, tangu pale niliapa sitakaa nimlazimishe mtu kuoa. Usimlazimishe mtu kuoa. Kwa sababu unajua Lilian, kuna vitu vingi sana tuvifahamu kuhusu binadamu. Uwezo kuwa unafikiri unanijua mimi. Lakini misafu inasema moyo ni kama kichaka. Kina mambo mengi mazito ndani ya moyo. Kuna vitu vingine ambavyo unavijua mimi tu, hata mke wangu hawezi kuja kuvijua mpaka siku nakufa, nitakufa navyo. Sasa hiyo ni ndoa, Luvanda? Ndio nakwambia, mimi sizungumzii ndoa, nazungumzia moyo wa binadamu. So nataka issue ya watu kuoa. Kwa mtu anapokuambia subiri kwanza, ana mambo yake ambayo wewe hujui. Vitu vizito ambavyo anaijua ni yeye na Mola wake. Kila siku akienda kufanya dua anasema Mwenyezi Mungu naomba unijalie jambo hili, nisaidie. Kuna mtu anaitwa Paulo kwenye Biblia, mimi mseminari, nimesoma seminari miaka 4. Kusoma kwenye Biblia kule seminari unasoma sana. Kuna mtu anaitwa Paulo, Mtume Paulo. Mtume Paulo alisema alikuwa na mwiba. Kamuomba Mwenyezi Mungu mara kadhaa, lakini ule mwiba haukumtoka. Anasema Mungu nisaidie. Afu Mwenyezi Mungu akamwambia neema yangu itatosha. Huu mwiba hauwezi kutoka. Mpaka leo wanatheolojia wanajaribu kubuni tu, mwiba huo inawezekana kiburi, mwiba huo inawezekana sijui mke, mwiba huo inawezekana kitu gani, lakini hatujui mpaka leo. Ni Paulo peke yake. Yeye Paulo peke yake na Mwenyezi Mungu. Na hata Paulo hakusema huo mwiba ni nini. Kwa hivyo hivyo vitu ambavyo vinaekwaga moyoni. Na issue za ndoa ni issue za maisha. Usijaribu kumlazimisha mtu, tena anapokuwa mtu mzima. Mimi ni MC mwaka wa 15, nimeona ndoa nyingi sana zilizolazimishwa na zisizolazimishwa. Na nimebahatika kuona matokeo yake kwa sehemu kubwa. Kwa hivyo kuoa sio kila kitu. Na ni kibibilia kabisa kwa wale ambao ni Wakristo. Kuoa kutokuoa, yani it's not a big deal. Paulo mwenyewe anasema bwana, wewe ikiwezekana usioe tu, chill. Kama unaweza kuwa msafi, basi usioe kama maisha yako ya usafi. Lakini pia kama unahitaji ukaona kama mimi jamani maisha haya siwezi bila kuwa na mwanamke ndani ya nyumba, hayo wa kwangu tu ni muoe, oa. Na ndugu zetu Waislamu wanasema kama unaona mmoja hatoshi, ongeza wa pili. Ongeza wa 3 na wa 4. Inawezekana Biblia imesema, lakini sasa inawezekana siku wakati wana print ile Biblia hiyo cross labda idondoka, ndio hatujui. Maana papa kule Vatican amesema kuna maandiko yanakosekana kwenye Biblia yako mahali fulani yaletwe. Sasa inawezekana katika hizo kuletwa labda kuna sisi tunatakiwa tuwe watu wake 7, Waislamu wake 4. Yale makaratasi yakipatikana yakiwa yanasema kwamba inaruhusiwa. Je, ungeweza kutaoa mke wa pili? Hii kweli Hardtalk. Sasa kama dini inasema mimi ni nani nipinge?
Kama Biblia imeandika kabisa oa mke wa pili. Sasa usipooa utakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu. Mimi hata wakisita 7 nitaoa. Mimi natoka katika jamii ya Kimasai. Na of course ni jamii ya Kikinga na pia jamii ya Kimasai. Sisi wa Masai wazazi wetu walikuwa na wake 20. Kwa hiyo hata wewe iko kwenye damu. Iko kwenye damu inatembea. Sasa hapa ninachonizuia tu ni neno. Kwa hiyo ikatokea leo neno linasema oa. Ni sunna hiyo. Kwani usioe? Sababu Biblia isharuhusu. This is Hardtalk. Na samahani kabla hujakatisha kipindi. Na itakuwa inasaidia pia kwa sababu unajua, ngoja nikwambie Lili. Kama Mwenyezi Mungu anasema fanya jambo fulani, anajua lina faida yake. Anaposema yapo mambo mazuri mengi, wewe mtumishi wa Mungu unahubiri, unafahamu, unasoma Biblia. Mimi pia ni mseminari, nimesoma Biblia. Yako mambo mengi sana ya faida ambayo Mwenyezi Mungu ameyaidhinisha katika Biblia ambayo yanamsaidia binadamu. Kwa kama ikatokea leo Mwenyezi Mungu anakuambia oa wake 7, ana maana yake. Na wewe utafurahishwa na hilo. Sasa kama nimemfurahisha Mungu, mimi ni nani hata nisinifurahishe? Kwa kweli. This is Hardtalk. This is Hardtalk with Lily and MAISHA. We'll be right back. Hardtalk with MAISHA. We talk it hard, really hard. Welcome back. This is Hardtalk with Lily and MAISHA. Niko na inspirational speaker anaitwa MC Luvanda au Anthony Luvanda. Mambo tunayozungumza ni mazito kabisa, na kiu yangu kubwa ni kwamba ninachomuuliza anavyojibu uweze kupona. Luvanda, nina swali kuhusiana na upendo wa baba kwa watoto. Umetamka hapa na umetaja watoto, na katika research zangu nimegundua kwamba watoto ulionao ambao wanaojua mke wako of course ni 4. Lakini kwa ninavyoona, na katika hao 4 una mtoto mmoja wa kiume, na unaonekana uko close sana na mtoto huyu wa kiume ambaye ni mdogo. Mpaka inaonekana kwamba kuna upendeleo fulani. Watoto wengine wanaona baba anampendelea fulani kwa sababu ni mtoto wa kiume. Ukiwa kama baba, unachokifanya ni sawa? This is Hardtalk. Au sio sawa? Ni kweli wanachokisema au sio kweli? Na ni nini kifanyike kwa baba anayekutazama mwenye watoto wengi kama hao, lakini yuko close zaidi na mtoto mmoja? Kwanza unajua, huwezi kumzuia mtu kuwa na hisia zake. Feelings, ndio maana mimi wakati mwingine mke wangu ananiambiaga, mimi naona kama unipendi. Nahisi kama unipendi. Sasa mimi kushasema unahisi, huwa si I don't bother, kwa sababu most of the time hisia za mtu ni haki yake kuhisi vile. Sisemi kwamba hakuna wazazi ambao wana favorite child, mtoto ambaye unampenda sana kuliko watoto wengine, lakini mimi katika maisha yangu nimejizuia sana kumpenda mtoto mmoja. Ni changamoto. Unajua sisi wa baba mara nyingi huwa tunaadhibiwa kwa hata kwa makosa ambayo sio ya kwetu. Kwa hiyo unajikuta kwamba inabidi tu yachukue yote kama baba. Wakati mwingine watoto wote wana line na mama, lakini at the same time wewe unatakiwa sasa kuwapenda wote. Na mara nyingi hata watoto wangu mimi akiniambia, mbona unampenda fulani kuliko fulani? Naambia hivi, nyote mwaishi nyumba moja bili hapa nikiweka umeme AC wote mwatumia TV nikiweka wote muangalia shule wote nawapeleka shule moja chakula atakachokula huyu ni wala wote sasa nampenda vipi mwingine? That's number 1. Number 2, you're all my children. Unless na mtoto ambaye sio wa kwangu, labda inaweza katokea. Una maana gani? Yaani kwamba katika hao 4 kuna mmoja labda sio kwako au yani? Yeah. Mimi kama kuna, itakuwa haki zaidi kwa mimi kushutumiwa kwamba simpendi mtoto wangu kwa sababu labda sio mtoto wangu. Again inakwenda kwenye inferiority complex. Kuna watoto wengine they're just inferior tu, hayuko secured. Kwa anapoona chochote tu. Changamoto nyingine labda nieleze hii kwa mfano, kwa upande wa pindi unaweza kanielewa. Mimi na watoto hao ambao umewataja kwa mfano. Ni kweli unao 4 au una wengine? Na wafahamu 4, inawezekana kuna mwingine labda sijapewa taarifa. Maana haya mambo unaweza kaja shangaa baada ya miaka 20 mtu akaja, sababu amekuwa na mtoto wako, nilikuwa tafuta mbegu tu. Miaka 20 huko. Okay.
Lakini what I'm trying to say ni kwamba unapokuwa na watoto 4 au hata watoto 3, inapofika mahali watoto wako wanashindwa kuwa na nidhamu, kwamba umemnunulia tu mtoto mmoja kwa sababu hukuwa na uwezo, umemnunulia tu mtoto mmoja zawadi, wanataka wanunuliwe wote, na wakadefine hicho kitendo kwamba hawapendwi, hilo ni kosa. Kwa sababu maana yake ni kwamba nitakapopata kitu siwezi kununua hicho kitu mpaka niwe na uwezo wa kununua vitu vyote 4 kwa wakati mmoja. Hasa wakati mwingine labda nilikuwa na pesa tu ya kununua kaptura ya mtoto wa kiume, pesa ya kununua sketi za watoto wa kike nilikuwa sina. Sasa nisinunue kaptura ya mtoto wa kiume kwa sababu sina pesa ya kununulia sketi? Hilo ni kosa. Kwa hiyo I think interpretation watoto wanaweza kawa nayo, na mzazi either wa kike au wa kiume akahukumiwa. Lakini sijasema kwamba hakuna wazazi ambao wana upendeleo. Kuna watu wanaitwa baba wa kambo au mama wa kambo. Zamani sijua, inawezekana hata saizi wapo, maana tunasoma kwenye magazeti, mtu amemchoma mtoto mikono, amefanyaje, kisa tu kwa sababu ni mtoto wa mke mwenzake, na inatokea sana. Sijasema hao watu hawapo, wapo. Na anafanya tu kwa sababu tu ni mtoto, lakini unapofanya vile, kuna kesho na kesho kutwa, na wewe utafariki. Binadamu haishi milele. Watoto wako watalelewa vipi huko nyuma? Unapomfanyia mtoto wa mwenzako, kuna kesho na kesho kutwa, na hakuna guarantee kwamba utaishi milele. Yesu ambaye ni Yesu Kristo aliishi miaka 33 tu, pamoja na kwamba ni mkombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo kwa sababu mimi mtumishi wa Mungu nitaishi miaka mingi, lakini sio guarantee. Kuna watumishi wakubwa wa Mungu kama Yesu Kristo waliishi miaka 33 tu, mimi na miaka 40. Maana yake mimi ukinichukua na Yesu, mimi mkubwa kuliko Yesu. Lakini kishaondoka, tushukuru Mungu Yesu hakuacha mtoto. Lakini Mtume Muhammad aliacha watoto. Kwa hivyo unaweza ukaondoka leo, watoto wako wataishije endapo ulikuwa unamtreat vibaya yule mtoto mwingine? That is my answer. Wow. This is Hard Talk. MC Luvanda, nimefurahi sana kuwa na wewe. Nina maswali mawili tu ya mwisho. Ninajua umeoa mwanamke ambaye yuko kwenye media, anajulikana na anafuatwa na watu wengi sana. Ukiwa kama mwanaume, unajisikiaje? Amezungukwa na wanaume, mke wako kazi anazozifanya majority ya watu wanaofanya nao ni wanaume. Hiyo inakupaje wewe kama ni changamoto, au how do you deal with your wife being known? Kwa sababu of course wanaume wengi wanafichaga wake zao, usionekane, usijulikane, yani hata mtu asijue mke wako ni nani. Lakini wewe mke wako yuko everywhere. How does that affect you? Kwanza mimi napenda kitu ambacho mke wangu anakifanya kwenye media. Kwa sababu mimi siku nakutana na mke wangu, nilikutana naye muda mrefu, lakini nilipoanza kusikia sauti yake kwenye media, mke wangu ana unique voice, nikasema that's the right place for her to be. Kwa hiyo anapozidi kuchanua kwenye media nafurahi, kwa sababu moja ya kazi ya mwanaume kwenye mahusiano, nimekwambia kwamba mahusiano ya ndoa bwana ni zaidi tu ya kusema nakupenda. Ni responsibility, majukumu. Na moja ya majukumu ambayo mwanaume amepewa na mwanamke pia amepewa ni kuhakikisha kwamba makusudi ya mke wake ambao Mwenyezi Mungu amempa yanatimia. Na mwanamke lazima hakikishe makusudi ya mume wake yanatimia. Kwa hiyo they help one another. Ili akusema tu msaidizi na kusaidia wewe pia unawajibika. Nimesema kwenye kila haki kuna wajibu. Kwa kama yeye ni haki yake kuwa msaidizi wako, wewe pia una wajibu wa kumsaidia. Kwa hiyo the fact kwamba ana shine kwenye industry ya media na unique voice yake hainipi shida. And huwezi sasa kumkataza, sasa labda nitengeneze dunia yangu mwenyewe ambayo ni ya wanawake peke yake nimweke huko. Lakini sasa hivi kwa dunia ilivyo, na sio sasa hivi, hata zamani, hata wanawake ukiwaweka wenyewe kwa wenyewe bado watakuwa na mapenzi ya jinsia moja. Kwa hakuna mahali sasa mbona mimi mke wangu kazungukwa na wanaume wengi, hatoki mpeleka kwa wanawake pia ni tatizo. Huwezi kusema mbona mimi mume wangu amezungukwa na wanawake wengi, hatoki mpeleka kwa wanaume pia ni tatizo. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida. Cha msingi, jambo la pili ambalo pia ni msingi mkubwa sana, mimi mke wangu ana hofu ya Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ile the fact kwamba ni utumishi wa Mungu, kuna vitu vingine ambavyo mimi vingeweza kunipa stress vinapungua, kwa sababu anakuwa ni self regulatory. Anajiratibu yeye mwenyewe binafsi. Kabla mimi sijamkaripia, yupo pale Mwenyezi Mungu kuambia hicho unachokifanya sio sawa. Kwa hiyo mimi
hata kitokea mtu kwa anataka si kufanyaje, najua mke wangu ana uwezo wa kusema no. Amen. Kwa sababu ana hofu ya Mungu. Na ndio hicho. Na labda tu niwaambie wasikilizaji wako kwamba katika vitu ambavyo unatakiwa kumwomba Mungu akupe, unaomba Mungu mume mwenye hela sawa, handsome sawa, sijawe na six pack sawa, lakini usisahau element yawe na hofu ya Mungu. Kwa sababu ukimpata mtu mwenye hofu ya Mungu, kabla hajafanya uovu, kabla hajapo mtu wa kumkemea, mtu wa kwanza kumkemea ni nafsi yake na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio ulinzi mkubwa shirikishi. Na huwezi kumchunga mwanamke. Wanawake, bora hata mwanaume unaweza kumchunga, lakini sio mwanamke. Sasa nimezungumza na mke wako kwa sababu this is Hardtalk. Nimezungumza na mke wako wakati ninakuja kwenye show, nilimueleza kwamba ninakuja kuzungumza na wewe na kuna request ameiomba na nitaileta kwako. Amesema anaomba umnunulie iPhone 13 Plus. Kwa sababu ya kazi anazozifanya. Ameniambia amekubembeleza, ameshakuomba, lakini sijui ni kwa nini imeshindikana. Kwa hiyo anakuomba umnunulie iPhone 13 Plus Max, inaitwa Pro Max. Naomba tujibu. Sawa, atanunuliwa. Sawa, atanunuliwa. Lini labda? Okay, raha ni kwamba ameleta ombi mwanzoni mwa mwaka. Ndiyo. Na mwanzoni mwa mwaka ni mwanzo mwaka wa kama leo. Yake ni mwezi wa pili hapo. Ndio tunakuja huko. Kwa sababu mwanzoni bwana mimi hupenda kuavoid major expenditures. Na na avoid major expenditures kwa sababu mimi ni mjasiriamali. So I would love to invest more. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye uwekezaji zaidi. Ila very surprisingly, mwaka jana mimi nitaka kumnunulia mke wangu simu. Kwa sababu niliona ni kitu ambacho anakitaka sana. Guess what? Nikainunua simu. Ulinunua kabisa? Nilinunua. Nilikuwa nasubiri kwenye anniversary yetu mimi nimpe zawadi. Lakini bwana What happened? Umeshampa au umeificha? Ashakum si matusi. Kuna mambo ya kifirauni aliyafanya. Nikasema basi mimi hata zawadi yenyewe sitoi. Nikaiuza nikamwambia alikucheat? Hakucheat. Alinifanyia zaidi ya kucheat. Kuna kosa zaidi ya kucheat? Zaidi ya kucheat wallahi. Lakini nikasema basi yatosha mambo haya. Kuna kosa zaidi ya kucheat katika ndoa? Yako mengi tu. Yako mengi makubwa. Umeificha labda? Niliuza, wallahi niliuza. Lakini pesa yenyewe akaja kuishia kutumia yeye mwenyewe. Kefurahi, ila mwambie tu kwamba I'm planning bigger things for her more than iPhone. So chill. This is Hardtalk with Lilian Mwasha. Nilikuwa na inspirational speaker anaitwa Anthony Luvanda almaarufu MC Luvanda. Nisemeje zaidi kusema asante sana kwa wewe unaendelea kutazama Hardtalk. Tukutane tena next week, the same place. Hardtalk with Mwasha. We talk it hard, really hard.